namwambia bwana kitendawili, safari hii wewe utakutana na mimi, siwezi nikakuruhusu upange tena maandamano na huwezi tena kujiapisha, hata reli huwezi kung'oa na mawe huwezi kutupa. Ukilete Kithirani tunakuweka kwa wheelbarrow, tunakupeleka mpaka Bondo. Ama mnasemaje? Huyu mtu akitusumbua tumweke kwa wheelbarrow? Na wheelbarrow si ndio hii? Sasa tutatafuta tu ile iko mguu kubwa, ndio tumukimbize mbio mbio mpaka nyumbani. Ama mnasemaje kama sielo? Tuko na kura yenu, tutapatia kura zenu. Wapi kura ya gavana ya Kufuela hapa Bungoma? Wapi kura ya gavana Lusaka? Wapi kura ya Didmas Baraza? Mutatupatia huyo Didmas Baraza jameni? Hebu nione kura ya Didmas Baraza, nione kura ya mama county wa Kenya Kwanza, na kura ya MCA wetu wa Kenya Kwanza.